tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mkipendacho ukweli wa habari, na hii ni DTM TV ikiwatangazia moja kwa moja kutoka mjini Kolding nchini Denmark, na mimi ni wenu Elijah Meru. Kipindi ambavyo vimekwisha tumekuwa tukiangalia maafa haya ya magonjwa ya coronavirus, na kama mnavyoona hiki ni kipindi cha 4. Kipindi cha kwanza tuliangalia ule ugonjwa ambao waliita kama Black Death. Tukaangalia kipindi cha pili ugonjwa ambao uliitwa kama Smallpox, na watatu ambao uliitwa tu kama pest au plague, ambayo ilifukuza na kumaliza utawala wa Wan Ming kule nchini China. Alafu ugonjwa wa nne ambao unaitwa kama Yellow Fever, ambao huu ugonjwa unaonekana kama ni vita kati ya wa Amerika na wa Faransa, na ambao ulifanyika pale kwenye udongo wa inchi ya Haiti. Itakumbukwa kwamba Haiti ni inchi ya kwanza katika inchi za inchi ya kwanza ambayo ilitangaza uhuru wa slaves, ya watumwa. Kwa sababu tumeona hapo kwamba katika hii ugonjwa ya kwanza Black Pest ambayo ilitokea pale nchini hapa Ulaya, watu walianza kukimbia na kuenda katika maeneo mengine. Wengine walijipata nchini Afrika, na katika kule kujipata nchini Afrika, wengine wakijipata nchini Amerika. Basi wakapata ya kwamba kuna biashara ambayo inaendelea pale nchini Amerika, na wanahitaji wafanyakazi ambao ni wa kufanya kazi kule nchini Amerika. Basi wakachukua wale watumwa, wakachukua ndugu zetu, mababa zetu na wazazi wetu, wakawapeleka katika zile inchi za Marekani, katika inchi ya utumwa. Na watu walipigwa, watu walitumiwa kama ngombe, kama wanyama. Ni story ambayo kila mmoja wetu anaifahamu. Hata kama tupendaye kuizungumzia, tunazungumzia habari za utumwa ya wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wako karibu hapa ambao mpaka sasa hivi wanasafa maafa ya ule utumwa ambao waliupata. Basi hawa ndugu fulani walikasirika, na wakaenda wakachukua hii nchi ya Haiti, wakaitangaza kwanza kwamba kuwa ndio nchi ya kwanza huru ya watumwa. Na kwa hivyo walisema kwamba kila mtumwa atakaye kimbia katika zile nchi ambazo walikuwa wanauzwa na kufanyiwa uhaini, akijipata kwenye udongo wa Haiti, basi atakuwa amekuwa huru. Na basi nchi hii ya Haiti katika kipindi hiki ambacho tunakitazama hapa, tunapata ya kwamba nchi ilinawiri, iliendelea vizuri, lakini ghafla tu huyu bwana fulani ambaye ni anaitwa Napoleon Bonaparte, ambaye alikuwa ni mfalme wa Uingereza, wa Ufaransa, aliamua kwenda kutawala hiyo nchi ya Haiti, na akajitangaza yeye mwenyewe kuwa governor wa nchi ile. Na wa Haiti hawakupenda ile jambo, wa Haiti wakajirevolt, na katika kule kujirevolt, basi Bonaparte akaamua kuwatuma wanajeshi wengi tu ili waende wakandamize wale mashujaa wa Kihaiti ambao walikuwa wanapiganisha mabeberu wa Kifaransa. Na katika wale watu wengi ambao walitumwa katika nchi hii ya Ufaransa, ya Haiti, inaonekana kwamba katika kile kipindi ambacho walianza kupigana ugonjwa huu ambao unaitwa Yellow Fever, ambao ni katika karne sasa ya 19 tuseme hivi, kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa 1801 pale mpaka 1805. Kwa hivyo ni karne kama ya 10, unaweza sema mwisho wa karne ya 18, mwanzo wa karne ya 19 pale. Basi wale maskari walioenda kule wakapigana ruthlessly, na kwa mwanzo wa vita vyao walionekana kana kwamba wanapata ushindi fulani. Sasa ghafla huu ugonjwa wa Yellow Fever kajitokeza, na huu ugonjwa ambao uliwaua watu na uliwaua maaskari wa Kifaransa kama siafu. Waliuliwa maskari karibia 1,050. Yaani katika wale maskari wote ambao walitumwa kule waliisha, na madaktari wao
na wale maofisa zao wote walienda. Walibaki tu 3,000 ambao walikimbia kwa haraka kurudia katika nchi yao ya Ufaransa. Na basi yule jamaa ambaye alikuwa mkubwa wao tuseme hivi, aliamua tu kuenda kuuza sehemu ya nchi ya Haiti kwa Marekani, kwa sababu sasa aliona kwamba vita haviendi vile ambavyo walikuwa wanafikiria, na wao ndo wanakufa sana Waafrika, na kama mili yao ilikuwa na immunity ya kutosha, wazungu kutoka Ufaransa mili yao ilikuwa haiwezi kuvumilia, wanapatikana tu namna hii na wanaenda, basi waliamua kukimbia na nchi ya Ufaransa ikaamua iuze sehemu moja ya ile nchi ya Haiti, wakaiuzia Amerika, nchi mji ambao unaitwa Louisiana leo, ambao ile sehemu ambao waliuza ilikuwa ni kiasi cha kilomita square 2,000 milioni 2 na laki moja ya kilomita square, yani. Na ili kwamba uweze kuelewa ni karibuni ukubwa wa Kongo. Unajua Kongo ndio shamba au ndio nchi kubwa ya pili barani Afrika baada ya Algeria, ilikuwa ya tatu baada ya Sudan, lakini vile Sudan iligawanyika mara mbili, basi Kongo ikabakia ya kwanza kwa sababu ina ukubwa wa kilomita 2,345,000. Lakini sasa hii nayo ilikuwa 2,000,000, yani sehemu kama Kongo nzima. Ufikirie Kongo ilivyo kubwa. Jamaa akachukua tu ni kama anauzisha tu shamba yake, akauzia wa Marekani ile sehemu ambayo inaitwa au kujulikana leo kama Louisiana. Sasa swali ninakujiuliza, je, ni nani ambao waleta ugonjwa huo kule Haiti? Tuseme kwamba ni Wahaiti wenyewe, jibu linasema kwamba hapana. Kwa sababu Wahaiti ndio walikuwa wanavamiwa, Wahaiti ndio walikuwa wanajitetea. Inaonekana kwamba ugonjwa huu ulikuwa unatumika kama aina fulani ya silaha ya vita, unajua. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya sijui, ikaonekana kuwapiga wale ambao walikuwa wanakuja kushambulia Haiti. Mungu ana njia zake za kufanya vita tu. Na kwa njia hii tunaona kwamba hizi vita zinakuja, hayo magonjwa yanakuja kila mara yanasindikizana na vita fulani. Unaona? Vita hivi vinatembea pamoja na magonjwa. Kama haya magonjwa yote ambayo tumeangalia hapa, tuliangalia smallpox kwamba yalitembea na vita. Na vita vilikuwa hapa Ulaya, watu walipigana, wanajeshi waliambukizana, paka wengine wakaenda kuchukuliwa kule Afrika wakaletwa huku nchini Ulaya ili wapigane vita, wengine hawakungua wanafika kwa sababu alifia ndani ya maji, sehemu nyingine ambayo ilifika wanafika wanaambukizana magonjwa, wengine wanakimbia katika civilian wanakufa pia, ikatoka Ulaya kaenda Amerika. Tunasikia pia kwamba Amerika iliua sana katika maeneo ambayo kulikuwa makambi ya kijeshi. Kwa kuna maswali ambayo yanajitokeza hapa, magonjwa haya yanatembea tembeaje na vita? Tumepata kuangalia hii ugonjwa ambao ilikuwa hii plague ambayo ilikuwa kule China. Tunasikia pia kwamba ilikuwa ni ya kwenda kuangusha serikali ya Uchina ya mingi la wakati ule. Kuna correlation fulani, kuna mwelekeo fulani ambao hapa tunaona kwamba haya magonjwa hayaji tu kama magonjwa tu. Of course watu wana sema kwamba ni Mungu anapiga na five tu gani, lakini pia kuna mkono fulani wa wanadamu hapa. Na ndio maana tulianza na kusoma kitabu cha Warumi, mahali ambapo neno la Mungu lilikuwa linaongelea jinsi wanadamu wanajifanya wako na akili, kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 25, ya kwamba walizihirisha upumbavu wao kabisa. Manake wakijidai kuwa wako werevu, Mungu alikonfuzi wao. Kama hili hali ambayo tumemaliza kuiangalia ya huko Haiti, ambako wanaenda kuvamia, lakini tena ile magonjwa ambayo inajitokeza, labda kwa sababu Haiti hawako wasijui, sisemi kwamba hawako na nguvu, lakini inaonekana ya kwamba hii ilikuwa ni vita ambayo ilipiganwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo
hii vita ambayo tunaona kwamba kila karne kuna vita ambayo inajitokeza, kila karne kuna vita ambayo inajitokeza. Tumemaliza kuangalia tukapata ya kwamba kuna hiyo ugonjwa pia ambayo ilikuwa kule Marekani ambayo iliwapiga wale wa Marekani asilia wale Red Indians, wakaisha kutoka milioni 60 mpaka milioni 6. Haya maneno yote ukijaribu kuangalia, una kama uko na akili ya kujifunza, unaweza kujifunza kitu. Tupumzike, tunywe. Una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.